you're looking amazing. And our educators here are looking, looking for a mistake in my performance. Lakini, itajaribu nisifanye makosa yoyote. Parents and future parents like me, mko. Tupo. Tupo. Now today we are going to talk about parents and parenting. Parents and parenting. So who is an African parent? An African parent is that parent who will always complain that wewe kama mtoto wake unapenda kujirura. For example, I know I'm tired of you. Anangu unapenda kujirura. Asubuhi mpaka jioni nimechoka na wewe. Sasa, si ushinda na kimoja. Your parent complains unapenda kujirura. Yes. Kina mama yako ni Bungoma. Hapa tu kanduni. Wakina baba yako ni Samburu. Sasa hapa wewe walikutana aje kama sio kudurura. Husbands in the house, have you ever realized that when you have a problem with your wife, she will not talk to you. She won't, but she'll communicate to you through some. For example, wewe kama kona yake, umetoka vipi kwa matope, unafika pale kwa nyumba, she will not talk to you, but she will think. Audience involvement, so if not this song, just help me. Brian.
Mama Nyango amesimama kwa